Bana, katika The Gear leo tunazungumzia kuhusiana na tools. Tools bana ni vitu muhimu sana katika workshop. Unapofanya kazi, tools zinakuwa zina umuhimu mkubwa sana ama zina play part kubwa sana katika swala zima la workshop. Sasa kuna aina nyingi sana za tools na inaonekana kwamba sisi kwetu hapa Tanzania tunatumia baadhi tu ya tools. Inawezekana hata nusu ya aina za tools ambazo zinapatikana duniani hapa kwetu hatuzitumii. Inawezekana hata baadhi ya nchi nyingine hawazitumii ama hawazifahamu kabisa. Kabla hujaenda mbali, hii inaitwa The Gear. Mimi naitwa 255 Jerry au unaweza kuniita Fundi Jerry. Karibu katika The Gear. Hapa mbele yangu niko na tool moja inayoitwa spring compressor. Hii tool kazi yake ni kubana shock up. Katika gari kuna shock up, katika shock up kuna coil spring. Katika zile coil spring zamani wakati tunaanza vitu hivi havipo, basi kulikopo na watu wanachukua mfumo wa kamba. Tena kama sio kamba katani basi atachukua mkanda ule mkanda wa gari ambao umeshatumika pamoja na spana, atainyonga ile spring, atainyonga mpaka itakapobana, afu ataiweka kama ameitia loki, alafu baadaye atafyatua atakapobadilisha shock up nyingine na top mounting yake na kuweza kufanya shock up mpya kuingia katika coil spring nyingine. Lakini sasa hivi tumerahisishiwa kwa sababu mtu unakanyaga zako tu hivi, hii inapanda juu, inakuja inaibana inaibana shock up yako, coil spring yake, unabadilisha ikiwa safe zaidi. Hii urahisisha muda. Pale ambapo unahitaji kufanya kubadilisha shock up zako labda 4, itakurahisishia kutumia zaidi ya nusu ya muda ambao ungetumia pale ambapo unatumia masuala mazima ya kutumia kamba na kila kitu. Hii ni moja kati ya tool. Tukiongelea tool, kuna toolbox. Toolbox zipo nyingi sana. Katika hizi toolbox kuna toolbox ambazo ni general, unaweza ukakuta ina spana zote ambazo zinatumika kuanzia boxi, unaweza ukakuta ndani yake kuna ratchet, unaweza kukuta ndani yake kuna Torx key, kuna Allen key, kuna combine, kuna ringi. Ni toolbox ambazo ni general, lakini pia kuna toolbox ambazo ni special tool. Unaweza kukuta magari mengi kama ya European yanatumia aina hizi za Torx key ama Allen key kwa wingi zaidi kutofautisha na gari za Japanese. Sasa hizi zipo ambazo ni ndefu na ni fupi, na zipo nyingine ambazo unaweza kukuta kwa huku mbele kuna kitundu, na kila moja ina sehemu yake ama kila moja ina kazi yake. So tunazidi kwenda mbele, kuna hii tool hapa. Hii tool ni timing tool. Timing tool maana yake nini? Kila gari zinakuwa na engine tofauti. Pale ambapo unafungua engine na hauhitaji kuanza kupata tabu wakati wa kufunga, basi kuna kitu kinachoitwa timing tool. Timing tool maana yake ni kama kulock sehemu moja kutokupo na mtikisiko aina yoyote ama uharibifu wa aina yoyote, pale ambapo unataka kuendelea kufanya kazi yako na kuzitoa tena zile lock ambazo umeziweka mwanzoni. Yani kama ushaikuona wale ambao wanawekewa mkono umevunjika anawekewa zile kama antena, au mguu umevunjika anawekewa antena, kwamba kusio na mitikisiko ya aina yoyote pale ambapo unapokuwa unasubiri kubadilisha kitu fulani kwa awamu nyingine. So hii timing tool zipo za aina nyingi sana. Unaweza kukuta timing tool moja ni special kwa ajili ya gari moja. Unaweza kukuta engine ya BMW, let's say N52. Hiyo engine ya BMW N52 ina timing tool yake. Kuna engine ya N20 ina timing tool yake. Kuna engine ya Mercedes Benz haitumii timing tool za BMW, inatumia timing tool za Mercedes Benz. Na hizo Mercedes Benz kuna engine za let's say 271, 272, zinaweza zikaingiliana baadhi ya engine kama 2, lakini sio zote ambazo zinaweza zikaingiliana. Okay, wale wenzangu na mimi wanaopiga nyundo gari, yes, wanapiga sana nyundo gari, unasikia ku kwa ajili ya kutoa ball joint. Kuna hii tool inaitwa ball joint puller ama ball joint separator, ambapo unaiweka tu katika sehemu ya ball joint na unafungua tu
na ball joint yako itafunguka bila kupiga makelele aina yoyote. Kuna hii charging machine ambapo watu wengi wanafahamu kwamba betri inahitaji kuchajiwa. So hizi charging machine ziko aina nyingi sana. Kuna mashine ambazo zinafanya kazi haraka na kuna mashine ambazo zinachukua muda mrefu kuweza kuchaji gari yako. Na kuna mashine ambayo ina uwezo wa kuchaji betri, kuboost gari na pia kukaa katika gari. Kwa nini nasema kukaa katika gari? Kuna baadhi ya kazi katika gari kama kuprogram, kufanya baadhi ya vitu kama adaptation vinahitaji moja kwa moja kuwa na umeme constant. Unapoweka betri na kufika wakati unafanya kazi, betri inaweza kaenda low. Ukiboost tena unaweza ukaharibu baadhi ya vitu. So mashine inaweza kusetiwa ikakaa katika gari na ikawa katika volt zile zile ambazo hazishuki wala hazipandi kwa kipindi chote ambacho unaweza kufanya kazi. Kuna kazi unaweza kuifanya hata masaa 6. So itahitajika umeme ambao uko constant wa gari ambao hautakuwa na usumbufu wowote. Kuna tools aina nyingi sana na hizi ni baadhi ya tools ambazo watu wengi hawazifahamu. Cylinder pressure gauge. Hizi ni gauge ambazo humsaidia mtu kujua cylinder gani haina pressure ya kutosha. Pale ambapo kuna ukosefu wa pressure katika engine, basi huweza kusababisha gari kukosa nguvu. Kwa hiyo kifaa hiki unaweza kuconnect na sehemu za cylinder ambazo zinaweza kuonesha kila moja ina uwezo kuwa na pressure kiasi gani katika uwezo wa msuguano wa ndani wa cylinder. Radiator leak detection. Hiki ni kifaa ambacho unakiunganisha na sehemu za kuweka maji ama coolant ya gari, ambapo kutakuwepo na vifuniko ama vizibo vingi ambavyo vinaweza kufit katika kila aina ya gari, ambapo ukiconnect unaweza kujaza pressure na kuona wapi ambapo kuna leakage ya coolant ama ya maji. Unapojaza upepo wa tairi ya gari yako, unaweza ukawa hujui ni kiwango gani ambacho unatakiwa kujaza sahihi katika gari yako. Sasa wakagundua kitu kinachoitwa gauge. Pale ambapo unajaza upepo kupitia compressor, basi kutakuwa na gauge ya mshale ambapo itakwambia inatakiwa kufikia size gani ya upepo, lakini wakazidi kwenda mbele kwa kutuletea gauge za digital. Sasa hivi unaweza kujaza upepo wa gari yako bila kutumia compressor iliyozoeleka kawaida na kutumia compressor ndogo ambayo inatumia umeme wa betri ama sehemu ya kujazia katika sigara. Hii hapa ndo noma kabisa. Kabla sijakwambia kifaa gani, basi ingia Instagram, follow page yetu 255 Jerry kuweza kupata maujanja kibao kuhusiana na masuala yote ya magari na teknolojia zinavyozidi kwenda mbele. Smoke leak detection. Hiki ni kifaa ambacho unaunganisha na sehemu mojawapo inayoingiza hewa katika injini ya gari na kuona sehemu gani ambapo kuna vuja. Kwa kutoka moshi kupitia kile kifaa hutengeneza aina fulani ya moshi ambapo itakuwa na pressure. Kwa hiyo moshi ule utauona kabisa sehemu gani ambapo unatokea, uweze kujua wapi kuna leakage kuliko kupoteza muda mrefu na kujua bana hewa inapotelea wapi. Kumbuka kunapokuwepo na leakage katika engine ama katika upande mzima wa manifold, basi husababisha gari kukosa nguvu. Puller bearing. Yes, ukiwa kama fundi unahitaji kubadilisha bearing, basi utabidi ufungue habu nzima upeleke kwa watu wanao press bearing na wakurudishie na uweze kuirudishia katika gari yako. Kitendo hiki hupoteza muda mrefu sana kwa fundi pamoja na yule mtumiaji wa gari. Basi kuna mashine ama kifaa ambacho kinaweza kufanya ukabadilisha wheel bearing yako pale pale katika gari na kusevu zaidi ya nusu ama zaidi ya mara 3 ya muda ambao ungeupoteza katika kuchukua wheel bearing na kuzipeleka sehemu za press. Yes, kuna kifaa fulani hivi ambacho kazi yake ni kufanya skimming disc. Disc rotor za gari zinakuwa na michirizi hivi. Pale ambapo unatembea na breki, mara uchafu umeingia au breki hazina quality nzuri au breki zinaisha upande, kuna kuwepo na michirizi layer ya juu ambayo haiko smooth. Basi kuna kuwa na utaratibu wa kuchukua disc kuzipeleka engineering kuzifanyia surfacing. Kuna kifaa ambacho unaweza ukakiweka tu na kikafanya pale pale katika gari na kusevu muda mwingi sana. Mimi bwana, katika pita zangu nilikutana na kifaa fulani ambacho badala kuchukua gari kwenda kuitesti mtaani, kwenda kuipitisha katika mashimo, kuna kifaa ambacho kina vibrate gari ikiwa pale pale juu na kujua kuna tatizo gani na kuweza kusolve tatizo. Brake caliper and piston pump unit.
Yes, hiki ni kifaa ambacho wewe utahitajika kurudisha pistoni zako ndani bila kuhangaika zaidi pale unapobadilisha brake pads za gari ya mteja. Kuna kitu kinachoitwa wheel puller pale unapotaka kutoa ile wheel steering kwa ajili ya kubadilisha let's say steering angle sensor ama kitu chochote katika wheel steering, basi kuna puller maalum ya kuweza kuvuta na kuweza kubadilisha steering ama kifaa unachohitaji kubadilisha pale chini. Torque range. Yes, torque range. Bwana, hii torque range ni kifaa ambacho kiukweli sisi tunafanya makosa makubwa sana. Nakiri watu wengi sana wanafanya makosa kwa sababu unaona katika cylinder head ya gari inapofunguliwa, basi inahitajika kila kitu unachokitight kitaitiwe kwa kiwango maalum, ambapo katika kifaa hiki cha torque range kitakuonesha ni jinsi gani umeweza kutight standard inayotakiwa. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa kusoma, ila kibongo watu wanatight tu pale ambapo mkono unahisi umefika sahihi, basi pale ndo ameishia. Hata matairi ya gari pia yanahitajika kutaitiwa na kifaa hiki kinachoitwa torque range, kwa sababu over tight ni changamoto na usipo tight inavyotakiwa ni changamoto. Kwa hiyo je, inawezekana mafundi wetu kusoma kwamba tairi inatakiwa kufungwa katika size gani kupitia torque range? Je, katika cylinder head anataka kufunga cam, anaweza akajua ni size gani anatakiwa kufunga kabla hajaamua kufanya maamuzi yake personal na kuharibu cylinder head ya mtumiaji wa gari? Transmission jack. Yes, sasa hivi bwana, zamani ilikuwa unahitaji kubadilisha gearbox, basi inabidi ikifika wakati umeshalegeza baadhi ya vitu unaita jeshi, njoo tusaidiane kushusha. Sasa hivi mtu mmoja tu ana uwezo wa kushusha gearbox ya gari. Yes, mtu mmoja kupitia vifaa kama lift jack pamoja na hii transmission lift machine ambayo ina uwezo kuhold transmission ama gearbox ama hata transfer case, yote ikiwa ni mtu mmoja na akaishusha na akapandisha yeye mwenyewe bila kuwa na timu ya watu wengi. Angalia vifaa vinapookoa gharama, muda pamoja na uhitaji wa watu wengi. Vifaa vipo vingi sana na hatuwezi kumaliza vyote kwa kipindi hiki kimoja. Kuna kifaa hiki kinaitwa thread repair kit. Yes, unapokuwa unatengeneza gari, katika kufungua unaweza kujikuta umekata bolt ama nut katika engine ama katika cylinder head, sehemu ambayo sio kirahisi kuweza kuibadilisha ama kuweza kurepair paka ufungue na kupeleka sehemu kama engineering kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo. Lakini unapokopa na kit kama hii, itakurahisishia wewe kufungua pale na kuweza kuchonga thread mpya na kuweza kufunga nati ama bolti nyingine sehemu ambayo inahusika ama ilipata changamoto. Basi katika kupita kwangu nikakutana na fundi wangu mmoja ambaye tulikuwa wote yani mimi niko lakini yeye kaamua kuja moja kwa moja Kahama. Bwana vipi kaka? Safi kwema? Shwari. Kwa kina Colin pale. Yes, Colin Benz. Liga. Wale. Sasa bwana tajiri Omari Ndio. Omari bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe huku. Na kipi kimefanya umetoka umekuja Kahama? Yep. Kitu kikubwa sana nimeona kwamba kuna changamoto ya mafundi hususani wa gari za European Kahama. Maana moja kwa moja nikaona nije Kahama nijaribu kupambana na gari za European. Nimekuta hapa na hii Tiguan. Yes. Tiguan bwana paswa kichwa sana. Naam. Tiguan zinakuwa na magonjwa mengi Ndio. Kama hasa kwenye swala la valve na engine ya kwa overheat mara kwa mara sana. Inatokana na nini? Ni ubora tu wa service. Mtu anafanya service ya kawaida tu wakati anajua ni gari ya gharama, pia ni gari ambayo ni sensitive sana, inataka oil nzuri, spare part nzuri. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona kwamba ni bora nje Kahama tu hata elimu tosha na kufanya kazi pia. Hapa Kahama tukizungumzia masuala ya Range Rover, zipo nyingi hizi Discovery, Range Rover Sport. European cars zipo nyingi kwa sababu hususan sio Kahama tu.
hata nje ya Kahama. Kwa watu wengine wanatoka nje ya Kahama wanakuja Kahama kuja kufanya service. Kama mikoa gani labda wilaya gani? Nani kwa mfano hapo Ushirombo, sawa? Masumbwe, Geita, wote wanakuja hapa. Wanakuja Kahama. Kuja Kahama. Na wengine wanaenda Mwanza. Wengine wanaenda Mwanza. Kuna watu kweli wanaamini kuja Kahama, na watu wengine tunafanya nao kazi. Wengine wanaamini kwa sababu wanapitia Geita mbele kwa mbele wanaenda Mwanza of course. Kama mimi nilipachukulia poa mwanzoni, ila nilipokuja nilikutana na magari, population ya watu. Na ili pako busy, yani pako busy. Ni busy sana mzee. Busy sana. Magari ni mengi. Hususan huku sana watu wanapenda Toyota, Subaru, lakini kwa sasa hivi watu wamefunguka. Wameachana na uoga wa kununua gari za Kijerumani. Kuna Mercedes, anything. Gari zote kali zipo. Gari zote zipo kali sana. Kama kuna gari kali baba. Kwa da urudi. Narudi kutembea. Nakuja kuwasalimia washikaji. Unakuja kutembea. Colin Benz, Fela Benz. Mimi nashukuru sana kwa kutembelea Kahama. Bwana, nashukuru sana leo tumekuja Kahama kujionea. Karibu sana. Magari. Karibu sana. Tumekuja kushare, unajua kipindi cha The Gear ni cha wote. Yani watu wote ambao wanapenda magari. Ni kipindi chao, tukasema tuje kushare vitu vingi vitatu. Karibuni sana. Changamoto gani mnakutana nayo yani kwenye masuala ya ufundi na nini kwa spare parts? Spare parts. Huko bado changamoto. Bado ni changamoto sana. Spare parts ambazo zinazokuja sio bora sana. Sio bora sana. Hususan ndani kwenye European. Kuna watu wanauza vitu ambao sio original. Nashukuru sana wewe umekuja hapa Kahama. Unaweza ukaangalia changamoto hiyo. Ukapata spare parts nzuri. Hicho tu. Okay. So la pia naona kama muda pia kama mtu anaagiza anachukua kwa mfano mtu anataka labda let's say ball joint ya Mercedes. Mwanza anaweza kapiga simu hamna mpaka Dar es Salaam. Siku moja na nusu utume hela, atume mtu, inawezekana hata Dar es Salaam mtu akakuzingua vile asikutumie spare parts yenyewe ukairudisha tena, na ndani ya siku 3 siku 4 siku 5 umepoteza. Hapo unaona hapo bosi anasubiri. Na kelele nyingi hela kashakupatia. Sasa wewe unaanza kugombana na mwenye duka. Fadhali wewe umekuja hapa Kahama, duka tumeliona. Nashukuru sana. Umetembea mikoa mingi Ukiacha Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Mkoa gani mwingine umechangamka zaidi? Mkoa mwingine kabisa au wilaya ipi umechangamka? Wilaya. Kuna hizi gari nyingi zaidi. Hapana. Kwa hii mikoa ambayo natembea hapa, hiyo ulioniambia. Hamna mtu anamgusa Kahama? Hapana, anamgusa Kahama. Watu wengi sana wanatoka Ushirombo. Kwa nini kunakuwa na hivyo? Watu hapa wana hela sana ama inakuwa? Hapana, sio hela tu. Ni ile mtu kuwa na choice ya kuchagua gari. Sasa hususan hizi European watu wengi walikuwa wanaogopa. Spare parts upati, vitu vyake ni expensive, lakini sasa hivi watu wameona ni sawa tu. Unanunua gari ya Toyota, spare parts yake ni gharama. Ni sawa na European Benz, BMW, VW. Bora ni sawa tu. Hii barabara hii ni inaelekea nasikia nchi kama 3-4 hivi. Wale watu wanaosafiri pia mnawapataga? Tunawapataga hususan hizo IT. Tunapita hapa zinapata breakdown, tunahudumia vizuri bila shida yoyote. Kwa yani kuwepo na hii barabara pia ni faida. Ni faida sana kwa sisi watu wa Kahama hapa. Faida sana. Sababu tunahudumia watu wa kama nchi mbalimbali, Uganda, Kongo, Burundi, wote tunahudumia. Na magari yao yote yanapita hapa. Bwana, sina tosha, dakika zinakutosha. Asante bwana. Naomba mic. Leo katika The Gear tumeingia mtaani kupata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya magari, kushare experience ya watu wanaotumia magari barabarani. Hii inaitwa The Gear. Sasa hapa nimekutana na Nissan X-Trail, nikasema nije nipige story na brother hapa. Brother, mambo vipi? Safi, kwema. Shwari kabisa. Mimi naitwa Jerry kutoka The Gear. Mimi naitwa Kevin Sengo. Okay. Uko na Nissan X-Trail. Hii ni generation ya ngapi ya Nissan X-Trail? Hii ni generation ya 3. Ya kwanza ilikuwa ile kama zamani. Nikafuata ya pili, ikatoka hii ya 3. Ambao ndo wameboresha sasa. Hii wamebezi sana kwenye umeme. Maana hii gari asilimia kubwa kila kitu ni kwenye umeme.
Ushaikuwa na ile ya pili na ya kwanza au umeanza na hii ya tatu? Nimeanza na ya tatu. Kabla sijawa na hii nilikuwa na Honda 2014 ambayo ndio ilinishawishi nikaweza kuchukua hii kwa sababu ilikuwa inaendana pia swala la umeme sana. So nini kilichokufanya sasa ndio ile process umeangalia gari kwa sababu sasa hivi nahitaji gari. Kitu kigani kilifanya ununue hii? Kitu ambacho kinifanya ninunue hii gari kwa sababu nijaribu kuangalia features zake. Mimi napenda gari ambayo inatumia umeme mwingi kwa sababu gari yote inayotumia umeme mwingi lazima mafuta itakula kidogo. Umeme mwingi maana yake nini? Umeme mwingi kwamba hizi gari za kisasa kwa sasa hivi nyingi haziangalii sana kwenye mzunguko kuangalia mafuta yanaendaje au nini. Yaani wamebolesha kiasi cha kwamba ile betri jinsi umeme unaozalishwa kwenye gari, vitu vingi vinatumia umeme kuliko mafuta kama mwanzo ilivyokuwa. Okay. Hizi nimesha kuona kuna nyingine ni hybrid na nyingine sio hybrid. Hii ni hybrid? Yeah, hii ni hybrid. Okay, lakini hybrid mimi nishakutana nao, hizi gari zinakuwa na changamoto sana ya gearbox. Wewe je kukuta hiyo? Hapana. Hizi gari ukitaka isiwe na changamoto na wewe zingatia service. Usipozingatia service, tatizo kubwa la hizi gari linaanzia kwenye plug. Na kwenye plug tatizo lake linapotokea ni pale ambapo watu wanafunga plug fake. Okay. Kwa sababu ukiangalia bei ya plug ya hii gari ni changamoto kidogo kulimudu. Kwa hiyo watu wanachokifanya wanachukua ile mradi plug na ndo wanapoua hii gari. Okay. Mafuta inakulaje? Fuel consumption yake ikoje? Consumption yake ni nzuri. Hii gari full tank yake inachukua lita kama 45 ukiachana na reserve. Na ukitoka hapa Mungu akikujalia kidogo kipato ama ukitoka hapo unaingia kwenye gari gani tena? Kichwani mwako? Kichwani mwangu. Fortuna. Fortuna. Ya mwaka gani? Nitaangalia ambayo itaendana na mimi kwa kipindi hicho. Kwa nini Fortuna? Ndio gari ambayo naipenda ipo juu na naweza nikaenda popote pale. Okay, shukrani sana bro kwa kupata experience kidogo kwenye gari yako. Shukrani sana. Kuna gari imeandikwa Outlander, hapo hapa imeandikwa Jani 6. Mbona Jani 6? Akasema ngoja nije nimuulize hii ni nini? Mbona mimi magari sijaji? Kwanza kabla ya yote hebu njoo wewe mbele. Njoo angalie mbele. Cheki mbele ilivyo. Angalia na taa zake. Sasa ngaja kwa brother hapa nikamwambia brother naomba tufanye kitu. Brother vipi? Poa mambo. Poa inakwaje? Shari kabisa. Sawa sawa. Bwana hii nimeona ile ni model ya hii gari au ni nini? Hapana, hiyo ni mambo tu ya urembo kidogo. Unachokiona pale nyuma ni jina la mtoto wangu, binti yangu. Kwa hiyo kila gari unaandika jina hilo? Hapana, kila gari na watoto watatu na nina magari matatu. Kwa kila gari lina jina la mtoto wangu. Kwa kama hilo imeandikwa Jani 6, na Volvo X90 imeandikwa Jensenito. Alafu na Jadenito ambayo ni anaitwa Jaden, alafu na nyingine imeandikwa Jensenito kwa sababu anaitwa Jensen. Kwa watoto wapata ulisi mapema. Na kwako lini sasa? Mimi na kwangu alipa sina, siweki kwa sababu unaweka tu majina yao. Hata nikibadilisha basi nabadilisha na jina lake. Kwa hiyo ikiwezekana baadaye hata plate number utaweka plate number zao. Naweza kuweka plate number zao as well. So hii ni model gani? Hii ni Outlander tu ya 2007 ya kawaida. Sema mimi napenda sana magari. Yaani ndio tukawa na gari moja mimi na wewe, lakini gari langu haliwezi kufanana na kwako. Lazima nitalichange tu kidogo na uwezo kaamini ni ambacho nimechange ni taa. Kama unajua Outlander nyingi taa zake ni nyeupe, lakini taa zake mbona hapa ni nyekundu. Alafu na rangi tu kidogo kuendeleza kwa Outlander nyingi kwenye ule mwamba wa nyuma inakuwa nyeupe, kwa mimi nimeweka nyeusi moja kwa moja kufanana na vioo. Plus hapo mbele kama umeona nimechange kidogo tu, nimevuta ile black kidogo. Kwa hiyo sijakata, sijafanya nini, nimecheza tu na rangi kidogo. Imekuwa ina muonekano wa tofauti kama range. Kama range of course, na mara nyingi nikiwa napita Shell napata shida sana kwa sababu wale waweka mafuta wananielekeza kwamba tanki lipo kulia sio kushoto. Wanafikiri kwamba hii ni gari ya Ulaya. Unajua mwenyewe. Mimi najua ile gari ya Japani, tanki lipo kushoto. Kwa hiyo nimekuwa nikipata hizo. Kuna gari gani nyingine usema una Volvo XC90? Volvo XC90 na Porsche Cayenne TTS. Okay, kwa nini unaamua kuchagua gari hizo? Yaani kwa mfano katika kununua gari nini ambacho unaangalia? Okay. Mimi nanunua magari kwa sababu mbili. Moja, magari napata kwangu mimi kama award kwenye kampuni ambayo nafanya nao kazi kila baada ya miaka 4. Na kwa sababu kampuni ndio inalipa, ukiona magari hizo za Ulaya zote kama hiyo Volvo au Porsche Cayenne, hizo ni za ofisini. Ni ofisi ambayo inanipatia, so zile wanaenda mbali zaidi. Lakini nilipenda hii kwa sababu ilikuwa ina comfort plus
fuel consumption yake ndogo sana. Kwa mke wangu anapenda sana kusafiri na gari kwenda Arusha, kwenda Moshi, kwenda Upareni huko. Kwa nikajua kwamba hii iko vizuri na kwa sababu fuel consumption yake ndogo. Ipo juu pia, lakini kama unajua ukikaa kwenye hii kiti kama kinakukumbatia hivi, kuna comfortability fulani hivi ambayo ina 4 wheel pia. Ina 4 wheel pia, yes. Kuna comfortability fulani ipo kwenye Outlander ambayo watu hawaifahamu vizuri nafikiri. Yeah. Na zinakuwa na changamoto gani, labda watu wengi wana complain, au changamoto gani ambayo hata wewe imekusumbua? No, Outlander sana sana labda kwenye spare. Kwa sometime mtu kimwambia spare ambayo labda anaweza kutafuta zile akijua kama ni Mitsubishi, anaona kama ni gari fulani ambayo ni challenge. Hiyo lakini ilikuwa ni kipindi cha nyuma. Sasa hivi kuna watu wengi ambao wanauza hizo spare za Outlander na nini. Volvo je? Volvo same. Ukienda kwa mfano ukienda Ilala na spare, mtu akiona anakuambia labda hii bwana F80. Akikuuliza hii gari gani, ukimwambia tu Volvo anakuambia 2,250. Ghafla. Imepanda ghafla. Imepanda ghafla ya labda hivyo. Lakini kama unavyojua magari ya Ulaya hasa ya Ujerumani, ya Sweden, ya wapi, yana usalama sana kwenye matairi. Nafikiri ukifungua wewe zile tairi la gari la Ujerumani, unaona na vitu vingi sana ambavyo vimeshikilia tairi kuliko gari za Japan. So when it comes to comfortability and safety, magari ya Ulaya yako vizuri sana. Bwana, tunapata comment kutoka watumiaji wa magari. Unajua comment ukiipata kwa watumiaji wa magari ni tofauti na comment anaouza magari. Anayeuza magari anaweza kuwa anapamba. Sisi tunakuja kwa wale walaji wa mwisho na wanatupa experience yao barabarani, na itakusaidia hata wewe kama unahitaji kununua gari kama hiyo au ni ndoto yako kuwa na gari kama hiyo, uzuri wake, ubaya wake na kila kitu. Hii inaitwa The Gear 255 Jerry.